Anaendeleaje? Anaendelea vizuri, na sijaona kama ana harakati yoyote ya kumtafuta Adela. Hicho ndo kitu nilichokuwa nahitaji kusikia siku zote. Na nyinyi mmefikia wapi kuhusu kumtafuta Adela? Samahani bosi, bado tunamtafuta, lakini hatujapata uhakika kama ameelekea wapi. Kama tutapata muda zaidi, tunaweza tukampata Adela. Usiwe na wasiwasi bosi. Unajua, sipendi watu wazembe kama wewe. Ni muda gani unahitaji? Unataka kuongezewa muda gani? Mtoto mdogo kama yule mmeshindwa kumtafuta kwa haraka? Yaani mwanamke mwenye maziwa ananyonye. Ningekupa kazi ya kumtafuta kidume, ungeweza wewe? Ungeweza? Nisikilize. Nakupa masaa 72 tu awe amepatikana, akiwa hai au amekufa. Tumeelewana vizuri? Sitaki ufanye makosa mengine. Nakupa onyo. Hiki kitu kikijulikana, utanitajia rangi ya uzulungi ni ipi. Nachukizwa sana na watu dhaifu kama wewe. Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Mama Amanda, vipi, kuna msiba au? Kwani umenidanganya? Nimekudanganya nini tena? Kwani umenidanganya Twizy? Unapenda kuniona nalia kila siku? Sikuelewi Mama Amanda. Hebu ongea basi, kuna shida gani? Kumbe bado na mawasiliano na Adela. Isitosha na mimba yako. Kwani unanificha? Sina haja kuendelea kukudanganya. Yaani kiukweli wewe ni mwongo. Twizy, wewe ni mwongo. Kwa nini ukuniambia mapema? Ungeniambia mapema basi nijue. Kweli nakuja kuambiwa na mtu mwingine. Kwani unanificha? Sijakataa, ni sawa. Sinafahamu kama ulikuwa na mahusiano na Adela. Sinajua. Kwa nini tumeondoka kule tumekuja huku bado unawasiliana naye? Kwa ajili ya mtoto wako, si ndio? Sijakataa na hicho. Kwa nini ukuniambia mapema? Kwa nini ukuniambia mapema nijue? Nisikilize basi nijielezee Mama Amanda. Yaani mimi siwezi. Twizy, nimechoka. Mapenzi nilie vipi ili unisame? Niseme vipi ili ubaki nami? Mama Amanda,
Naila. Ina maana hunikumbuki kabisa. Umegoma kunitambua tena. Mimi ndo yule kipenzi chako. Umefuata nini hapa? Nimefuata msamaha wako. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Najua una haki ya kufanya hayo yote unayoyafanya, lakini haikuwa lengo langu kuumiza wewe, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Nisamehe sana Naila. Bila uwepo wako siwezi kufanya chochote kile. Nisamehe mama. Unasema huwezi kuishi bila mimi? Hivi kabla hujakutana na mimi ulikuwa unaishije? Nisikilize Kobila, wewe ni malaya, tena malaya mchafu. Nimeona kwa macho yangu mama. Nimeamua kukuacha. Fanya umalaya mpaka utosheke. Mimi Naila siwezi kukupa nafasi nyingine. Naila, ina maana unikumbuki kabisa. Umegoma kunitambua tena. Mimi ndio yule kipenzi chako. Nilijua tu hili jambo litatokea. Nilijua tu Twiz. Kaka, tukisema sasa hivi tunaanza kulaumiana, hatuwezi kutatua tatizo. Nisikilize Twiz. Mimi wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Na ninapokupa ushauri ninakuwa na maanisha. Umeona? Umepuuzia ushauri wangu. Shemeji amejua kila kitu. Unadhani hapa kuna kitu gani tunaweza kufanya ili kumwaminisha yule mwanamke ili isiwe hivyo anavyofikiria yeye? Unadhani nini tunaweza tukafanya hapa ndugu yangu? Mimi ndugu yangu nimewaza sana. Nimefikiria wapi. Nimekosa namna yoyote ambayo naweza nikafanya Mai akanielewa. Mai kawa mbogo. Hasikii chochote kile. Ndio maana wasema ngoja nikaongea na ndugu yangu, pengine atakuwa na njia nyingine ambayo tunaweza tukaitumia kusolve hili swala. Kwa hiyo nimetafuta namna yoyote ya kumwelewesha Mai, imeshindikana. Ndio maana nikasema nije kwa Mkulungwa uweze kunishauri njia nyingine ambayo tunaweza tukafanya kulimaliza hili swala. Mai hasikii chochote. Muda wote kakasirika, hawezi kunielewa kaka. Twiz, usicheze na familia. Usicheze na amani ya nyumba. Mwanamke anapotulia, mshukuru sana Mungu. Ni mara nyingi wanawake sisi ndo tunawaharibu. Mwanamke, nataka nikupe siri moja, ni kiumbe dhaifu sana. Ili nafsi yake iweze kutulia, maamuzi yake yanakuwaga maamuzi magumu na ya ajabu. Huwa ana maamuzi ya visasi. Just imagine jambo kama hili, akitaka kulipiza kisasi itakuwaje? Umepata mwanamke mzuri sana, mtulivu, mwenye hofu ya Mungu na anaipenda familia yake. Huu mdakodako unaocheza kaka, utakuja kumharibu ule mtoto wa kike. Utakuja kumfanya shemeji tumuone haeleweki, kumbe wewe ndio sababu. Anyway, tufanye kitu kimoja. Mai anafahamu uwepo wa Adela tokea mwanzo. Vizuri kabisa. Na ndo maana sihitaji kabisa kulaumiwa katika hili swala. Kwa sababu wakati natoka pale ndani, sikuwa nafahamu chochote kinachoendelea. Wala sikujua kama Adela ana mimba. Mimi mwenyewe kwangu imekuwa ni surprise. Mjumbe, una roho mbaya sana wewe. Nimeumwa mpaka nimepona, hata kuja kuniona umeshindwa. Umeumwa? Umeumwa nini? Mbona mimi taarifa yote sina na sijui chochote? Nilipata pigo rafiki yangu. Mjumbe wangu, nilipata pigo.
Yule mtoto ni mchawi Amanda. Ni mchawi. Ndio alionipiga pigo. Nilikuwa mwenzio sioni. So unacheka umefurahi nayo kwambia au vipi? Yaani sio kama nacheka, yaani nimefurahi. Kwa sababu gani? Mimi nilikwambia wewe kabla. Yule mtoto ni hatari. Yaani kama kaniweza mimi toka ngende mwana kuliwa. Na kaniweza. Sembuse wewe mwali tu wewe. Umekutana nacho sasa Umeamini kwa maneno yangu yule mtoto sio mtu mzuri, ni mdogo wa kimo na umri lakini mkubwa wa mambo. Amanda ni hatari. Umekutana nacho. Sasa hivi hapo ulipo na hapo kakukomesha hivyo sio macho akikunyoosha mgongo ukatembea kama mimi uko sawa. Nakwambia yule mtoto ni mchawi, lakini mimi nilivyowaza mawazo yangu nataka nikate vipande ni kile nyama. Na kwanza vifirigisi ndio taanza kula pamoja na maini. Maini yake lazima ni yale. Yaani kunifanya hivyo mimi nilikuwa sioni kabisa hata kwenda chooni na papasa. Yaani wewe ajuza unajua una tabu. Wewe umeshindwa mchana utaweza usiku. Sikiza nikwambia kitu kimoja. Bwana usiaku kutafutia watu lawama. Achana na Amanda, kaa naye mbali. Yaani atakukuta matatizo makubwa. Hapo ulikukuta hapo hayo bado. Yule nasisitiza tena kwega. Yule mtoto ni hatari, anaweza kuweza si mzee. Ukaa kijana kabisa mwali na tukakutongoza. Sasa acha hayo mambo, utadhalilika, achana naye. Okay. Jua kwanza ule ujauzito na miezi mingapi? Alafu ikadirie hiyo miezi tokea ambapo wewe umeachana na Adela na umerudi kwa Mai. Ili umthibitishie kwamba haukuwahi kuwa na mawasiliano naye tokea umeachana naye. Nadhani hiyo inaweza ikapunguza kidogo hasira katika moyo wake. Japo atabaki na kovu la kumficha. Hilo hataweza kukuamini kwa sababu yeye anachoamini kwamba Adela hawezi kukaa na mimba tokea mwezi wa kwanza mpaka hapo ilipofika bila kukushirikisha. Sidhani kama wazo lako linafanya kazi 100%. Kwa sababu yeye shida yake sio mimba. Anasema mtoto hana makosa ya wazazi hawezi kuwa yakamwathiri mtoto. Yeye anaposimamia sehemu kubwa ni swala la kwa nini sikumwambia kama Adela ana mimba. Na anahisi mimi nilikuwa nawasiliana na Adela, kitu ambacho sio kweli. Shaba yako ni nini? Wewe uliwazaje? Hakuna kitu ninachokiwaza zaidi ya wewe kwenda kujaribu kuongea na Mari. Na imani kwa sababu atakapoona wewe rafiki yangu na ukatafuta namna nzuri sana ya kuweza kuongea naye, pengine anaweza kaamini. Lakini kwa mimi imeshindikana. Twiz, hiyo ni njia mbaya sana. Unajua mimi na wewe ni marafiki sana. Na kama tutafanya hivyo kwa kukurupuka, tutabadilisha mindset ya yule mwanamke haraka sana. Na hii itatusababisha tukose faida baadaye. Unajua hawa wanawake wana akili nyingi kuliko sisi. Na akishaamua kulishikilia jambo lake, basi jua huyo amelishikilia. Wewe pekee ndio mtu wa kulimaliza hili. Mimi nikienda kaka, maana yake tunamchezea shere. Lazima atajua tu kwamba mimi na wewe huwa tunafanya hizi dili ya kukutetea au wewe kunitetea mimi kwenye hizi kesi. Hivyo linaweza kutokea kesho tatizo kubwa zaidi, alafu nikakosa sifa ama nafasi ya kwenda kukutetea. Kwa hiyo kwa heshima ya shemeji, hili jambo ni la ndani sana. Mimi nitajaribu kwenda kuzungumza naye, lakini nakuahidi sitopita katika njia hiyo ambayo wewe unahisi labda nitaenda nitamwambia kwamba sijui kuna 1 2 3. Hapana, nitaongea kwa lugha nyingine kabisa. Kwa sababu kama nitakwenda direct na hili jambo, amini usiamini, itaonekana mimi na wewe tunashirikiana kufanya ujinga, kitu ambacho sio kweli. Mimi nakuamini sana Twiz. Naamini unaipenda familia yako sana. Na kwenye hili pia nalo litapita tu, wala usio na wasiwasi. Jaribu kuwa karibu na mke wako kwa sasa. Jaribu kumuonyesha na kumwaminisha kwamba ulikuwa ufahamu jambo hili. Umefahamu kama yeye tu alivyofahamu. Sawa, nitalifanyia kazi.
Vizuri. Vipi? Maziwa yanaendelea? Nakwambiaje? Yule mtoto aniwezi. Mimi ndio Bikwega. Wewe subiri tu. Au nitakuja nikuletee paja moja la nyama ndio uhakikishe kama mimi namuweza. We, samahani we. Mimi na nyama za watu na wapi. Tamu. We sitaki hiyo michezo michafu. Kwanza ukaanza unataka mimi unanizingua sasa mimi naenda kwenye vikao. Unaona wale vitu nilivyokula leo. Inaitwa chila mwina hii. Mkanda umetoka Marekani kweli leo. Wewe bwana achana na Amanda, atakuja kukudhalilisha. Hivyo tu. Mimi sina mengine. Ushauri wangu naendelea kusisitiza Bikwega. Achana na yule mtoto. Afai. Nakwambia siachi na lazima nitatimiza. Hadi yangu nitatimiza kwa Amanda. Lazima nimtafune nyama. Tena nakula vifirigisi kwa raha zangu. Shauri yako. Nataka kuletea nyama alafu unajizingua. Siku ambayo nitakukuta pale barabarani katikati ya barabara. Sawa, upo kama uvozaliwa tena mapema mchana. Ndio siku utakuja kujua Amanda hafai. Bwana nakwambiaje wewe subiri. Subiri kwanza vyombo ndio vinapangwa vya muziki, usubiri kucheza. Mimi huyo nakula naye sahani moja, anibabaisi. Kila kitoto kidogo kabisa hata kwenye mkono akijai ndio kimbaki kinanibabaisha mtau. Bwana wewe hizo ngoja zako zimezidi, mimi acha niende. Mimi naenda kula kuku kwa Mlija sasa hivi. Wewe kale bata lakini salamu zako ndio hizo. Nikwambie je unaenda wapi? Naenda White House. Nenda. Yaani naenda Ikulu. Wapi? Ndio uongo wako umezoea. Ngoja niende ndani nikale raha. Wewe kibibi una tabu sana wewe. Mama, ni nani kakuchanganya? Nataka uniambie. Nani anakuchanganya mama? Unatamani unishike japo mkono nifurahi, ukiwa busy kukukosa nitadai. Nakupenda baba watoto, tumekumiss baba watoto. Amka basi tuendeleze penzi letu. Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Ukitabasamu mwenzako unanimaliza, na kosa la kusema umeniweza baba. Napenda ufahamu wewe ndio furaha yangu, kipenzi cha moyo wangu, nipe raha. Mimi ni wako, ndabaki kuwa wako, siwezi kwenda mbali, wakuibe wende zako baba. Chanja nakupenda, rudisha fikra, tuishi pamoja.